kwa sababu wala sikuja kufanya kampeni na wala wewe hutagombea urais tena, lakini nataka nikueleze pengo lako tutalimisi, pengo lako tutakukumbuka. Inawezekana leo tusikukumbuke, na hasa kwa sababu Watanzania wana tabia ya kutoa shukrani mtu akifa, wanasema pengo lake halitazibika. Nataka kukuhakikishia mheshimiwa rais, Watanzania wana imani kubwa na wewe. Tembea kifua mbele, Watanzania wataendelea kukuombea. Lakini ni kawaida duniani, unaweza kufanya kazi nzuri watu wengine wasione uzuri wa kazi yako. Duniani tumeumbwa hivyo, wapo watu ambao ni vigumu kushukuru. Wapo watu hata ungembeba namna gani hawezi akashukuru. Wako watu hata kama ungemvusha kwenye mto hawezi akashukuru. Wapo watu ambao hata ungewajengea rami na wakapita humo humo kwenye rami, saa nyingine wakiandamana wanaweza wasikushukuru. Lakini nataka kukueleza mheshimiwa rais, Watanzania wanakuheshimu, Watanzania wanakupenda, Watanzania wataendelea kukupenda kwa sababu umejenga imani ya Watanzania wote bila kujali vyama vyao, lakini umejali mazingira ya kweli ya kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa rais, mimi ni mwanasiasa lakini sijafikia wanasiasa wako. Mara nyingi tunapopita wakati wa kuomba kura huwa tunapita halafu tunapotea. Hata mimi yako makata zangu zingine sijawahi kuzitembelea, lakini wewe ulipita ukazunguka Tanzania nzima na bado umepita kuangalia maendeleo na kuwashukuru wananchi. Watu wa namna hiyo ni wachache, na umekuja mpaka hapa Uyovu, Uyovu kutoka Dar es Salaam, umetoka Afrika ya Kusini ukaja moja kwa moja Geta, leo huko Uyovu. Ulinikosha sana. Huu wote ni upendo. Ungeweza ukateremka kama ukaja kwa rami, ungeweza ukaja na helikopta ukateremka hapo ukaondoka. Wewe umekuja kwenye barabara na vumbi lenye matope kusudi ulione, ili siku likikamilika napo ulione kama limekamilika. Ni wachache watu wa namna hiyo. Upita kwenye vumbi, wewe rais wa Tanzania nzima, mbona wengine hawapiti kwenye vumbi, wanateremka na helikopta? Mheshimiwa rais, mradi wa barabara hii ya kilomita 45 kutoka Uyovu hadi Bwanga unajengwa kwa gharama ya bilioni 45. Bilioni 43.35 ni kwa ajili ya mkandarasi ambaye ni Sinohydro kutoka China, na bilioni 1.45 ni kwa ajili ya kumlipa consultant ambaye atasimamia kazi hii. Mheshimiwa rais, inawezekana wakati ukipita hapa ulipoahidi barabara hii utaijenga kwa rami, inawezekana wapo wengine walipita wakibeza wakisema haiwezekani, ibarabara la kwenda Uyovu kuja Bwanga Ruzengwa kulani haiwezekani. Kwa namna hiyo huwa hawakosi, lakini leo ni mashahidi. Kama hawaamini wakayaguse yale maloli na makatapira yote yamekuja kwa ajili ya kukushangilia wewe kwa sababu ya ujenzi wa barabara ya lami. Mheshimiwa rais, wewe huwa unaahidi ya ukweli. Sisi wizara tunakushukuru kwa sababu barabara hii 100% zote ya fedha zilizotoka hapa hazikutolewa na mkopo, wala hazikuletwa na Wachina, wala hazikuletwa na nani. Ni wewe umehangaika umezitafuta, na hawa Wachina tukawaajiri. Kwa maana nyingine, Wachina leo ni vibarua wa Jakaya Mrisho Kikwete. Wamekuja hapa wafanye kazi hii, barabara hii waimarize kwa kipindi kilichowekwa, kwa usimamizi uliowekwa, kwa kiwango kinachokubalika, ili barabara hii wananchi wa Uyovu, wananchi wa Runzewe na wananchi wa Tanzania nzima waitumie katika kufanya biashara na kuimarisha maisha yao. Uliahidi mheshimiwa rais kwamba ni maisha bora kwa kila Mtanzania. Wapo waliofikiri utakuwa unawagawia hera,
lakini ukweli unathibitika kwa kuwatengenezea miundombinu. Unapoleta umeme, unapoleta barabara za lami, unaposhughulikia wachimbaji wadogo wadogo, unapotafuta fedha kwa ajili ya maji, unapoleta amani yao na watu wote wakaishi kwa amani, hayo ndio maisha bora kwa kila Mtanzania. Hakuna kiongozi duniani ambaye atakuja hawa anawapa hela mfukoni. Hata kwenye maandiko matakatifu yanasema na asiyefanya kazi na asile, na asipokula maana yake atakufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza sana kwamba ulitembea Tanzania nzima ukiwaeleza Watanzania ukweli, ukiwaeleza Watanzania kwamba maisha watayapata kwa kufanya kazi, ukiwaeleza Watanzania kwamba jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba huduma muhimu ambazo zinahitajika unazifanyia kazi. Na moja ya huduma za leo ni ujenzi wa barabara hii.